majamaa. Oya oya. Uko na demo ama tumsifu Yesu Kristo? Tumsifu milele lakini kuna jamaa yule jamaa anaitangwa Genodia. Hiyo Genodia. Oya. Usinyamaze hata nilikuwa naongelea kukuhusu wewe. Ah man. Yule demo hapa mtaro akiingia kwa swimming pool. Kwa swimming pool maji. Hapo ni yao please. Bado huwa anaishi. Yesu. Jamaa acha ni hizo kuongea hizo bana. Saima demo amekuwa mazika suruali. Hakikisha tu unatupa. Nana hivi. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Amekuwa mazika suruali. Hakikisha tu unatupa. Una maana wewe. Ni binadamu ya mavi ya kuku.